connecting. Unakuja. Hapa si ndio wanasona manguo? Kasongo yeye. Mbali ndanga. Kai, unasona manguo ama ulikuja kukula? Uko kazi. Uko kazi na chakula? Suni unionjeza. Nikuonjeza nipee kazi. Unionjeza japo. Nikusaidia aje. Watu wengine ni wachoyo. Sasa mbinguni ya mwendi. Okay. Ana natembea nyumba hizi nikuzulia. Wewe kuachana na maneno yangu. Nyumba si yako ninatembea nayo. Angalia. Hii nguo nilikuwa naomba kunisilimia. Kuna matanga naenda Friday Masisi. Ninataka uislimu hapa kitoko. Na islimu hapa na hapa. Eh? Jira yako usikii maelezo, nimekuambia unasilimu both sides. Ah. Hii utakujia kesho. Eh? Hapana. Hapana. Ninaitaka sahi. Kasto mango unafaa next week kwa na matanga. Acha yako si next week naifaa, nataka unisone sahi. Mambo gani hiyo mjanye? Tunakwajua. Hiyo ndio mnatuambia sijui uikujie kesho. Nisone sahi nikiwa nimeketi. Kesho kasto masahi ni namalizia hii. Si basi unipe niende kwingine. Si umeleta nguo nini kasto matafatari? Tafatari, toleta tie yanga kasto, mani umeleta nguo nikosone. Eh? Chunga. Chunga sana, chunga sana. Unanisonea nguo ama unisonea unipe niende na nguo yangu? Hii ni silai itakuuma. Nisonee nguo ama niende? Sikutishi, nakwambia unisonee nguo ama niende. Si nimekwambia kutie nguo kesho. Leta pesa, lipa pesa. Sita, hiyo mambo ya kesho sitaki. Eh? Nataka sahi. Suni, suni onjeza. Nikuonjeza nini? Leta pesa nikumalizie nguo. Unaniona kama matako yako. Kujia nguo kesho customer. Unajua utaharibu biashara watu watani hapa watu wamejaa. Sikupigi, sikupigi. Sikia. Nionjeze japo. Eh? Nionjeze japo. Wacha kurangira wose biashara watu. Ukita biashara ama ngura kwangu. Basi fanya aje? Nini? Nisone nguo. Sita yako ni moja utaki kunielewa. Si umekataa kunisonea hiyo? Nini? Njoi. Nisone nguo, hii naitwa? Hela. Hela. Hii ni hela. Pesa. Nisone, nisone. Hii ni ya pesa. Hii wapi? Mambo yako, ingia kwa ringi yangu. Kwa baya juu. Uvinye ringi ya nyiko huko. Utapata pesa. Nisone pasi hiyo nitoka hapa. Kujia, hii next week nitamalizia. Kuna sute na malizia ya kwaya. Utakujia next week. Ulikuja kufanya kasi ama ulikuja kutupima hapa chini. Nipea nguo zangu niende. Nipea nguo zangu niende. Hiyo ni uchingo mstaki. Mstaki kumekuja. Ah nipe. Nimeanza. Ah mstaki. Mstaki unisone. Mlikuja kutupima akili. Mstaki unisone mimi.